Ni safari ya kihistoria kwa maaskofu watatu katika parokia ya Isenye iliyopo jimbo katoliki la Musoma, yenye lengo la kuwa na mapumziko mafupi sambamba na kumpongeza Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila kwa jubilei yake ya miaka 40 ya upadri. Wakiwa katika parokia hiyo ya Isenye, maaskofu hao wakapata wasaa wa kusalimiana na waamini. Asondole wabuda. Na kisha safari ya kuelekea katika kigango cha Nata ikaanza, na haya ndiyo yaliyokuwa mapokezi katika kigango cha Nata. Viongozi wa parokia hiyo wakatoa sijui miaka nani kumbukumbu ya miaka 40 jubilei yangu, sijui nifanyeje. Basi ipo Nata, nakumbuka ndivyo ilivyokuwa. Baba akasema basi na iwe hivyo. Kwa hiyo kama alivyosema Baba Askofu, hayawi hayawi yamekuwa. Kumbe siku hazigandi, leo imefikia. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ndogo isiyo stahili, mimi mlei mdogo nisiye stahili Robert Nyakiboha, nipende kusema kama mwakilishi wa kamati hiyo, karibuni sana. Kisha safari ya kuelekea eneo maalum la kupumzika kwa maaskofu hao ikaanza. Nikiripoti kutoka katika parokia ya Isenye iliyopo jimbo katoliki la Musoma, ni mimi Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano.